Karibu katika sehemu ya tatu. Mara ya mwisho tuliishia hapa wakati Zuena anamsindikiza Saladini kisimani. Je, unajua ni nini kilitokea mbeleni? Pole sana Saladini. Asante sana Baraka kwa kunijali. Baraka, unachokifanya ipo siku utajutia. Sasa kabla sijaanza sehemu ya tatu, hebu kwanza like, alafu ni follow au subscribe. Kisha niandikie kwenye komenti kuwa unaangalia simulizi hii ukiwa wapi na ni yapi maoni yako. Okay, tuanze. Huwezi kwenda peke yako giza hili. Nisindikize basi, Saladini aliomba, macho yake yaking'aa gizani kwa sekunde moja. Tukirudi, nitakuachia Baraka wako. Sitaki ugomvi. Zuena alifikiria. Fursa ya kumwonyesha mgeni huyu nani anamiliki kijiji ilimvutia, na pia alitaka kumtisha huko bondeni ili aondoke kijijini. Sawa, Zuena alisema. Twende, lakini usifikiri sisi ni marafiki. Walianza kutembea kuelekea bondeni, mbali na makazi ya watu. Giza lilikuwa totoro. Harufu ya mikorosho na udongo ilijaa hewani. Walipofika sehemu yenye kimya kingi, Zuena alianza kuongea kwa dharau. Baraka hawezi kupenda mwanamke kama wewe ambaye hata hujui kupika. Saladini alisimama. Unajua Zuena, Saladini alisema kwa sauti iliyoanza kubadilika na kuwa nzito, kama mvumo wa bahari. Kuna kitu kimoja ambacho binadamu mnakosea sana. Zuena aligeuka, akashangaa. Nini? Kudhani kuwa kila kitu kizuri ni dhaifu. Saladini alimrukia Zuena. Safari hii hakutumia kisu. Kucha zake za mikono zilirefuka ghafla zikawa kali kama wembe. Zuena alijaribu kupiga kelele, lakini mkono wa Saladini uliziba mdomo wake kwa nguvu isiyo ya kibinadamu. Macho ya Zuena yalitoka kwa hofu alipomwona Saladini, sio yule msichana mrembo tena, bali kiumbe mwenye meno makali na macho ya kijani yanayowaka. Samahani Zuena, nahitaji miguu hii ili nitembee na Baraka, Saladini alinong'ona sikioni mwake. Sauti ya mifupa kuvunjika ilisikika bondeni. Dakika chache baadaye, Saladini alikuwa akitembea kurudi nyumbani peke yake. Kovu lile kwenye mguu wake lilikuwa limepotea. Ngozi yake ilinawiri zaidi. Alijisikia mwenye nguvu kuliko wakati wowote. Alipofika kibandani, alimkuta Baraka ameshafika, akiwa na wasiwasi. Saladini, ulienda wapi? Nilikuwa tunapunga upepo wa bahari. Nimekutafuta kila mahali. Nilienda kutembea kidogo tu kupunga upepo, Saladini alijibu huku akimkumbatia Baraka, akificha mikono yake ambayo bado ilikuwa inatetemeka kidogo kutokana na mauaji. Usiende peke yako, Baraka alisema kwa hofu. Zuena pia haonekani tangu jioni. Watu wanasema kuna kitu kibaya kinaendelea kijijini hapa. Saladini aliegemeza kichwa chake kifuani mwa Baraka na kutabasamu gizani. Usijali Baraka, tuko salama hapa. Tuko salama. Lakini huko nje, mzee Kombo alikuwa amekaa kwenye ulingo wake, akitupa kete za ramli. Kete ziligoma kukaa sawa. Zilionyesha alama moja tu, hatari ipo ndani ya nyumba. Mzee Kombo alisimama na kuchukua mkuki wake wa ulinzi. Huyu mgeni siyo mtu, alinong'ona. Na lazima nimfichue kabla hajamaliza kijiji kizima. Usiku ule ulikuwa wa giza nene, mwezi ukiwa umejificha nyuma ya mawingu mazito. Ndani ya kibanda, Baraka alikuwa akimtuliza Saladini ambaye alijifanya kutetemeka kwa hofu baada ya kupotea njia na Zuena. Usijali mpenzi, niko hapa nawe na kila kitu kitakuwa sawa. Amini mimi. Ghafla, mlango uligongwa kwa nguvu. Kar. Fungua mlango. Najua kimo ndani. Sauti nzito ya mzee Kombo ilinguruma. Baraka alisimama kwa hasira. Mzee Kombo, usiku huu wa manane? Alifungua mlango. Mzee Kombo aliingia ndani kama upepo wa kisulisuli, macho yake yakiwaka moto, na mkononi akiwa ameshikilia mkia wa nru na tunguri ndogo. Baraka, toka pembeni, mzee Kombo aliamuru, akimnyooshea kidole Saladini aliyekuwa amekaa kitandani. Huyo mwanamke uliyemleta nyumbani kwako si binadamu. Ni jini la baharini. Ni nguva mla watu. Saladini alijikunyata, akitoa machozi ya uongo. Baraka, anataka nini huyu mzee? Mbona ananitisha?
Baraka alimgeukia Mzee Kombo kwa ukali. Mzee, heshima yako ni kubwa, lakini siwezi kukubali umdhalilishe mgeni wangu. Saadini ni msichana maskini aliyenusurika kifo. Kifo? Mzee Kombo alicheka kwa dharau. Huyo ndiye kifo chenyewe. Zuena yuko wapi? Mlevi Juma yuko wapi? Wote wamepotea tangu huyu aingie kijijini. Bila kusubiri jibu, Mzee Kombo alirusha mkono wake mbele. Kutoka kwenye tunguri yake, unga mweupe uliruka na kumwagiwa Saladini usoni. Ilikuwa chumvi ya maapizo iliyochanganywa na majivu ya mifupa ya papa. Dawa kali ya kufichua mashetani wa baharini. Unga ule ulipotua kwenye ngozi ya Saladini, alihisi kama amemwagiwa tindikali. Moshi mdogo ulianza kufuka kwenye ngozi yake. Maumivu yalikuwa makali kiasi cha kutaka kupiga kelele ya kinyama na kubadilika kuwa nguva hapo hapo. Lakini Saladini alijua akifanya hivyo, Baraka atamuua. Kwa nguvu zake zote za giza, alimeza maumivu yale. Badala ya kunguruma, alipiga kelele ya kike ya maumivu na kuanguka chini akilia. Macho yangu! Baraka, nisaidie, amenimwagia sumu. Baraka alipomwona Saladini akigaragara chini huku akilia, hasira ilimpanda. Alimvaa Mzee Kombo na kumsukuma nje ya mlango kwa nguvu. Toka na uchawi wako. Usipokanyaga hapa tena nitasahau uzee wako. Mzee Kombo alianguka nje kwenye mchanga. Alisimama akamtazama Baraka kwa huruma, kisha akamtazama Saadini aliyekuwa akichungulia mlangoni kwa jicho moja, jicho ambalo kwa sekunde hiyo lilikuwa la kijani kibichi likiwaka kama taa. Baraka, unachokifanya ipo siku utajutia. Umeshachelewa Baraka, Mzee Kombo alisema kwa masikitiko. Umeingiza chui ndani ya zizi la mbuzi. Leo amenishinda kwa hila zake, lakini sitaacha kijiji hiki kiangamie. Mzee Kombo aliondoka gizani, lakini aliacha mstari wa dawa kuzunguka nyumba ile ili kumzuia Saladini asitoke. Pole sana Saladini. Asante sana Baraka kwa kunijali. Baraka alirudi ndani, akamchukua Saladini na kuanza kumfuta uso kwa maji safi. Pole sana mpenzi. Huyu mzee amechanganyikiwa. Saladini alimkumbatia Baraka, lakini mawazo yake yalikuwa mbali. Dawa ile iliniumiza, aliwaza. Mzee huyu anajua mimi ni nani. Lazima afe. Lakini siwezi kumuua sasa hivi, amejiandaa. Usiku uliendelea. Baraka alipitiwa na usingizi mzito kutokana na uchovu wa ugomvi. Saladini aliamka. Mwili wake ulikuwa unawaka moto. Sauti ya Nkunda ilirudi kwa nguvu. 3. Nahitaji watatu sasa hivi. Hiyo dawa ya mzee imekudhoofisha. Unahitaji damu mpya ili kuponya ngozi yako. Saladini alitoka kitandani. Alijaribu kuvuka ule mstari wa dawa mlangoni, akahisi kama anapigwa shoti ya umeme. Aliguna. Alipita dirishani nyuma ya nyumba ambapo Mzee Kombo alikuwa amesahau kuweka dawa. Akiwa nje, alijua hawezi kwenda mbali kwani alikuwa dhaifu. Alihitaji mtu wa karibu. Akiwa anatembea kando ya nyumba za wavuvi, alimwona kijana mmoja mlizi wa usiku, anayeitwa Kasim, akiwa amekaa kwenye benchi akisinzia huku redio yake ndogo ikiimba taarab. Saladini alitabasamu. Kasim alikuwa anajulikana kwa kupenda wanawake. Saladini alijivuta mpaka karibu naye, kisha akagusa bega lake kwa upole. Kaka, naogopa giza. Kasim alishtuka toka usingizini. Alipoona mrembo mbele yake, usingizi wote uliruka. Ni wewe mgeni wa Baraka. Unaogopa nini? Kuna kitu kimenifukuza nyumbani, Saadini alisema kwa sauti ya kudeka. Naomba nikae na wewe hapa tafadhali. Kasim alifurahi. Karibu sana. Jisikia upo nyumbani. Hapa uko salama mikononi mwangu. Kasim alimpa nafasi kwenye benchi. Saladini alikaa. Dakika chache za maongezi zilipita. Kasim alijaribu kumshika mkono. Saladini hakukataa. Una mikono baridi sana, Kasim alisema. Njoo nikupatie joto, Saadini alinong'ona. Kasim alipomkumbatia, Saadini alibadilika. Mdomo wake ulipanuka kwa njia isiyo ya kawaida, meno yake yakarefuka. Kabla Kasim hajatoa sauti, Saladini alizamisha meno yake shingoni mwa Kasim na kunyonya uhai wake kwa sekunde chache. Mwili wa Kasim ulipooza na kuanguka chini kimya kimya. Saladini alihisi nguvu zikimrudia. Ngozi yake iliyoathiriwa na dawa ya Mzee Kombo ilipona papo hapo. Mmoja amebaki. Nkunda alicheka kwa furaha kutoka kuzimu.
Moja tu ili umalize wiki ya kwanza. Na nina zawadi maalum ukimaliza huyu wa 4. Saadini aliusukuma mwili wa Kasim kichakani, akajifuta damu mdomoni na kurudi kwa Baraka kupitia dirishani. Asubuhi ilipofika, Baraka aliamka na kumkuta Saadini akiwa anaimba nyimbo za pwani huku akipika, akiwa mchangamfu kuliko kawaida. Habari ya asubuhi mpenzi, Saladini alimsalimu. Baraka alitabasamu, lakini ndani ya moyo wake, shaka ndogo ilianza kuchipuka. Mzee Kombo hajawahi kukosea, alijiwazia. Na mbona Saladini amepona haraka hivyo baada ya kumwagiwa ule unga? Wakati huo huo, kengele ya kanisa na msikiti zilia kwa pamoja kijijini. Taarifa ilisambaa, mlinzi Kasim amepatikana amekufa, amenyonywa damu. Sasa, wanakijiji hawakuhitaji kuambiwa na mzee Kombo. Walijua kuna kitu kibaya kinaishi nao. Walianza kukusanyika, wakiwa na mapanga na mienge, wakielekea nyumbani kwa Baraka. Saladini alisikia kelele za umati kwa mbali. Alimwangalia Baraka. Baraka, wanakuja kuniua, alisema kwa utulivu wa ajabu. Je, utawaacha waniwe? Sasa ilikuwa zamu ya Baraka kuchagua, kijiji chake, au mwanamke huyu mrembo mwenye siri za giza. Ni noma sana. Jamani wadau wangu wa simulizi. Kupata full simulizi zetu, nenda YouTube kwenye official channel yetu ya simulizi ambao ni King Swahili Rikapu. Ukisachi jina hilo itakuja. Utakuta simulizi zote kali ambazo hata huku bado hazijafika. Pia usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata ujumbe pindi pale tunapoweka kazi mpya. Sapoti yenu kwangu ndio kila kitu, kwani mimi bila nyie siwezi kutoboa.